Kwa sababu kuna watu wa tabia mbaya siku hizo wameibuka ya kufanyana vurugu viwanjani, na mimi kwa status ambayo ninayo naheshimu utu wangu na haki ya kuishi kama watu wengine. Ndio maana nimehakikisha kwamba nakuwepo na bodyguard ambao watahakikisha usalama wangu na kuwepo sehemu yote nitakayokuwa, kwa sababu kuna watu hawajui nini maana mpira, na kuna watu wanalazimisha wewe unachokiamini nikiamini mimi, unachokiamini mimi ukiamini wewe. Kumbe kila mtu kuna maisha yake na maoni yake, na kila mtu ana uhuru wa kuamua kila anachotaka kukiamini. Sasa hao watu ndio ambao wana najisi mpira wa Tanzania. Mimi nalaani vikali vitendo vya fujo michezoni. Mechi iliyopita ya CAF Champions League uliona pale Benjamin Mkapa nilifanywa vurugu. Kwa hiyo kwa kukopa hilo ndio maana leo nimeamua kuja na ulinzi mkali ambao umelinda kuanzia dakika mwanzo mpaka mwisho. Fanya fujo uone, ukasalimia babu zako waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo kimsingi nimekuja na ulinzi kwa ajili ya kulinda maisha yangu, kwa sababu mimi ni baba wa familia. Mimi ni mtoto wa mwanamke mjane, nahitajika. Kwa hiyo mimi nahudumia familia zaidi ya watu 200 wanaishi kwa kutumia mimi. Kwa hiyo nikifa haraka hii familia inayotegemea maana itapata mateso. Nataka watoto wangu wa kike wakaolewa na bodaboda mapema. Haiwezekani sababu hayupo, baba hayupo. Kwa hiyo wanataka mke wangu akaolewa na rafiki yangu wa karibu. Asema wewe bwana wako akawa anajiona, kwa hiyo amefariki kwa watu kosi. Kwa hiyo cha msingi nimehakikisha kama ulinzi na usalama upo ili nije kuenjoy kuangalia mpira vizuri nikiwa kabisa katika mazingira tulivu, na namshukuru Mungu niko salama mpaka dakika hii. Sawa, lakini umesema hapo wanakufanyia vurugu ni mashabiki wa Simba, na kwa nini wanakufanyia vurugu? Ni ushamba ambao umeibuka michezoni. Yaani wao wanataka mimi nitukane viongozi, mimi nitukane watu ambao wanataka wao niwatukane. Wanasahau kwamba wao pia wana midomo, wanaweza kutukana. Kwa nini unaniforce mimi niwe kisemeo chako? Kwa nini wewe usiseme kwa nafsi yako? Kwa wale ambao wanaforce niseme mimi niwe kisemeo chao ndio hao ambao wanifanyia mimi vurugu. Kwa hiyo kwa kukwepa hilo ndio maana nimeamua kuja na ulinzi. Tumeshuhudia mchezo Dr. Moni, mchezo namna gani na mmeshinda bao 2 baada ya kutoka sare kwenye Video Experience mkaenda kupoteza, unazungumziaje kiwango cha timu yako leo? Wow. Libase Gue wote player. Huyu mchezaji anaweza kucheza Real Madrid. Anaweza kuchukua nafasi ya Vinicius Jr. Libase Gue anaweza kucheza pale Barcelona na akachukua nafasi ya Lamine Yamal kwa uwezo ambao anao. Ni bonge moja ya mchezaji, ni modern attacking midfielder, ni modern attacking midfielder ambaye dunia inawahitaji. Libase Gue umeona leo ambavyo alikuwa na uwezo kumiliki mpira, ana uwezo wa ku-anticipate. Mchezaji mwenye uwezo kuifungua defense ngumu yoyote ile ni Libase Gue ndani ya kosa Simba, na wao umeona leo katunukiwa man of the match ya pili tangu atue ndani ya Tanzania ya ligi kuu Tanzania bara. Alikuwa man of the match kwenye mechi pale Meja Jenerali Samuyo, leo ni man of the match dhidi ya KMC. Ni mchezaji ambaye he was born to entertain people. Amekuja hapa kwa ajili ya kuentertain. Akishika mpira unasikia raha, unatamani uchukue kashata ule utafune wakati una enjoy sexy football from Libase Gue. Bonge moja mchezaji, na mimi leo nimeona ile Simba ambayo tunahitaji. Leo tumeiona hapa Simba ya kushambulia, Simba ya kuposesi muda wote. Libase Gue peke yake amekimbia kilomita 19.5 kwenye uwanja mzima. Libase Gue anapiga accurate pass 114. Libase Gue amefika kwenye eneo la 14 zone, amegusa mara 35. Libase Gue ametengeneza nafasi 2 na moja ametumia vizuri kufunga kwenye first half. Wow, what a player, what a goal. Lakini mzungumzie Anicet Yaula, jini jipya mjini limeibuka. Anicet Yaula bonge moja la player ambaye anaufanya mpira uonekane ni mchezo mwepesi ambao hata alimzuri anaweza akacheza. Kumbe mpira ni mchezo mgumu ambao talent people ndio huwa wanacheza. Libase Gue ukimwangalia utafikiri PlayStation 5 anavyocheza mpira. Uwezo wake wa kudribble, uwezo wake wa ku-anticipate, uwezo wake wa ku-overlap, uwezo wake wa kumiliki mpira ni mchezaji mzuri anayehold mpira mguuni na kuutoa mpira lazima umfanyie rafu. Huyo ni Anicet Yaula, bonge moja mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo, na tumi niseme hii ndio Simba hatari ambayo tarehe 1 mwezi wa 3 tutauliza Yanga Afrika kwa nini watufunga mara 6 mfululizo. Kuna watu wamesema mmepiga bomu mochwari, mmecheza na KMC ambayo iko dhaifu hali. Bomu mochwari, KMC timu nzuri sana chini ya Mohamed Balesi. Wana kocha mzuri, wana beki na fundi nzuri. Tumefunga timu bora ya KMC. Hatujapiga bomu mochwari, ila tumefunga timu bora ya KMC. Leo umeona Clatous Cleator Chota Chama amecheza namba zote za uwanja.
namba 2 yeye, namba 3 yeye, namba 4 kiungo mkabaji yeye, kiungo mshambuliaji yeye, namba 9 yeye. Huyo ni Clatous Chama Chama, mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye tumemsajili dirisha hili dogo la usajili. Lakini muangalie typical intact defensive midfielder Yusufu Ali Kagoma kuna eneo la kiungo alikuwa amejigatia upande wake, unaweza kufikiria ni Rodri wa Manchester City ndio ambaye tunamuona hapa. Kiungo Kagoma anaingia uvunguni, anapoka mipira, anafanya interception, anafanya ball box, anachukua mali, anapeleka mbele. Wow, huyo ndio Yusufu Kagoma ambaye klabu ya Simba tunaye na tunajivunia. We are proud of Yusufu Kagoma. Lakini angalia Nixon Kibabage mzawa. Wow, bonge moja mchezaji ambaye kumi unaweza kufikiri ni Marcelo wa Madrid wa miaka hiyo, ambaye anacheza, anakokota mpira, anaita mbele katikati, ana anticipate, ana overlap, anamwaga maji. Ameifanya safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba leo kuwa hatari. Nixon Kibabage, ukimtizama Nixon Kibabage leo amecheza namba 3, namba ya kwanza namba 3 national namba 2 amecheza ni winga ya kushoto, namba 3 amecheza ni winga ni kiungo mkabaji kwenye eneo la midfield. Timu ikiwa off possession, maana yake alikuwa anarudi kwenye eneo katikati la mstari, midfield anakuwa 3, beki wa 4, jumla wakabaji nyuma mpira anakuwa 7. Huyo Nixon Kibabage mchezaji ambaye tumemsajili isha dogo, na kuna watu walimbeza Nixon Kibabage. Tumi nimempa credit na sauti Nixon Kibabage. Dr. Mdo, kwa namna ambavyo unaona ligi inavyoendelea na namna ambavyo pia unaona mtazamo kwa Young Africans, tunaamini hii ligi tunaweza tukampata bingwa kwenye mchezo wa mwisho kama ilivyotokea msimu uliopita? Hapana, bingwa anapatikana mechi 5 za mwisho. Yaani kabla mechi 5 za mwisho Simba tutakuwa tunaweza ubingwa. Na hii ndio ligi yetu pekee iliyobakia, sababu kama mechi 5 za mwisho Simba tutangaza ubingwa. Hii Simba ndio Simba hatari ambayo tunasubiria sisi. Ni bonge moja ya timu. Nikwambie tarehe moja tutakwenda kuuliza Yanga Afrika, kwa nini walitufunga mara 6? Tunasema hivyo bwana. Brother, believe me or not, hii timu unaona leo? Brother, ameingia Daudi Semfuko hapa. Umeona ni mchezaji ambaye hajapata nafasi kubwa kwenye kosa Simba, ila leo uwezo wake mkubwa umeona hapa. Ameingia umeona Toure, namna ambavyo sasa ana match kwenye good chemistry na pushing the lock kwenye eneo la central defensive. Lakini angalia Hussein Abel hana mechi hivyo, lakini leo umeona wao, yes, amecheza vizuri na ameondoka na kilichiti yake ya kwanza. Hii ndio Simba hatari ambayo kutoka mtu anaingia mtu tunaitaka sisi. Mwanzo kwa msimu huu Yanga atapigwa nje ndani na tutachukua ubingwa mechi 5 kabla mechi 5. Ngapi yani kwa maana Yanga atapigwa nje ndani? Tunarudisha kono la nyani. Tunarudisha kono la nyani, tuwapiga 5. Tarehe moja mwezi wa 3 wao inakuwa pia 5. Na hiyo mechi tumwambia viongozi wa Simba watu waachie influencers tusimamie. Hiyo mechi watu waachie influencers, hiyo mechi tusimamie. Hiyo mechi na Yanga watupe sisi mashabiki. Alafu uone kama hanyolewi ya 5 kono la nyani. 5 Yanga atapigwa 5 kono la nyani tarehe moja mwezi wa 3. Hii clip